Asante DJ, muda umekwenda DJ tulia, tutaingia tao baada ya hizi ndio. Kwanza kama katibu mkuu wa chama Mheshimiwa Raila ambaye ni rais wetu, nataka niwatambue viongozi wa chama wako hapa. Mheshimiwa Kenneth Ajwang, Kerosi Ondieki, Philip Makabongo na Councilor Tom Okongo wako hapa. Kisii oe. Nataka tusikizane kitu moja, nataka Ruto asikie hii. Hata kama wewe ni mwizi, iba kitu yenye unajua na ile unajua kutumia. Wewe mwanaume unaenda kuiba kamisi, unaenda kufanyia nini? Unaiba ndege na ile kitu unajua kuendesha ni wheelbarrow, utaweza kweli? Unaiba serikali, kazi ya serikali imekushinda. Si ungewachia wale watu ambao wanajua hiyo kazi wafanye, si namna hiyo? Jambo la pili, baba shetani ameingia kule katika bunge la Senate. Na sisi vijana wako tutafukuza hiyo shetani. Yule ambaye ni speaker wa Senate sasa anaitwa Amazon Kingi, anafikiria kwamba yeye ni speaker wa Kenya kwanza. Badala awe speaker wa kila mtu, amekuwa speaker wa Aaron Cheruiyot. Yeye ni puppet wa Aaron Cheruiyot. Wakati tunadeal na Aaron Cheruiyot, hatutatofautisha kati ya puppet na mwenye puppet. Tutakutana na hii wanaume wote mundu kumundu, si ndio? Nikimaliza baba, niko na ujumbe mbili. Ujumbe ya kwanza ni kutoka kwa vijana wa Nairobi kwako wewe. Baba, ukiombea shetani atoke, unamkaribia mahali yuko ndio pepo itoke, si ndio? Hii maombi tunasema ya Nairobi, jivanji si mbaya. Lakini kwa sababu shetani mwenyewe ako pale IBC, si tunataka hii maombi ifanywe hapo hapo IBC. Ndio shetani atoke na Mungu akishuka anaingia IBC direct, si ndio? Ujumbe wa mwisho ni kwa rafiki yangu, Governor tafadhali kuja. Governor Simba Arati. Simba huyu ni rafiki yangu wa muda mrefu. Na mimi namjua Simba. Haiwezekani ati wewe vile nakujua unawacha watu wana harass Matiang'i kule Nairobi. Hawa vijana wameniambia ni kuambia hivi. Kwa sababu wanataka baba alale usiku asisumbuliwe na masimu ati wamekuja kwa Matiang'i tena. Patia hawa basi mbili hawa vijana. Waende wenyewe hawa. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Simuli nituma. Wanasema wapatie basi ngapi? Mbili. Wataenda watakaa kwa Matiang'i wenyewe, hawa askari wakikuja watawapata hapo kwa ground. Ya mwisho Simba, wamesema kwa sababu wewe tunajua siku moja utakuwa rais wetu wewe. Utakuwa rais Simba. Sasa na unajua mimi ni rafiki yako. Kwa sababu tunajua utakuwa rais siku moja, wacha kukaa na watu ambao watakupaka matope. Wamesema hizi safari za State House ukate kabisa, huyo mtu atakufundisha tabia mbaya. Mumesema hamjasema? Asanteni sana, Mungu awabariki. Haya.